ilifanyika kwa dakika moja. Pampu 600 katika eneo la Ruwa zikapooza na kuzimika kabisa, zikiacha ardhi kwa mafuriko. Namuona mwanamke akipiga magoti kwenye maji yenye sumu kando la nchi kavu huko Kivu ya Kusini, na kuanza kusafisha madini hayo. Hapa kwetuko ni chosho, hapa kwetu naikala ni kukitandangu, hapa mnyumba yangu hii nilipangaka hii nyumba na miesa nilifikaka hapa kutafuta makazi. Mina endaka zigira, mina kamata kukanga ya mzungu na majere mwaya. Mina zileta, mina zitia mshimu, mina patia wafindi, wanaanza tumika. Mule mkipiatikana sasa matere kidogo na tunagabuda na ule wafindi na manajere. Na utenganishi unaonekana kati ya wasiwasi ajili ya mazingira na yale ajili ya mili. Na msiba utokea kwa matumaini kwamba siku zijazo zitafika bila tatizo.